tumetamatisha matayarisho ama ile tunaita auditions kwa vikundi vyetu vyote ambavyo tulikuwa tumenuia kualika kwa sherehe hii ya Tobong'lore. Kaunti yetu iko na wadi 30 na tumealika kwa kila wadi, tumealika kikundi kimoja ambacho ni cha utamaduni. Na kwa vikundi hivyo tumepeana nafasi kwa Waturkana wenyewe kuonyesha aina mbalimbali ya densi ambayo wanakatika. Tuko na kwa lugha yetu ya nyumbani tunaita Edonga Lodapal, hiyo tunasema hiyo ni sehemu fulani. Tuko na Ekimomor, tuko na Naleyo, na pia tuko na Ekaro ama Elema. Hizo zote zitaonyeshwa na vikundi tofauti tofauti hapa. Tumetafuta pia vile vikundi ambavyo vile tunaita minorities, na kwa wakati huu tumewapatia Wakalenjin nafasi kwa kikundi ya minorities, na the Luo hao ndio wamepewa nafasi mwaka huu. Mwaka wa 2019 ilikuwa ni vikundi vingine pia tofauti. Kando na hiyo, tumepeana pia nafasi kwa wale ambao wako na upungufu wa kusikia, the hearing impaired. Wao tumealika wataonyesha pia densi yao siku hiyo ya Tobong'lore. Kando na hiyo pia tumejaribu pia kutengeneza, kuna wale tunawaita artists. Kumbuka mila na desturi inaendelea kubadilika. Kuna vijana wetu ambao wamejitolea kwa njia moja ama nyingine kuonyesha zile talanta ambazo wako nazo. Kwa hivyo tumegawa mara mbili, tuko na wale tunawaita gospel ambao wanajaribu kueneza neno la Bwana la Mungu, tutawapatia nafasi. Kando na hiyo pia tumepeana nafasi kwa wale tunaita secular artists, na pia tumejaribu kupeana nafasi kwa watu wanne ambao watakuwa guest artists. Kwa mfano mtu kama sasa Ikwe ambaye alikuwa mwanzilishi wa nyimbo la utunzi hapa miaka ya 80, amepewa nafasi wakati wa kuonyesha ile talanta yake ilipoanza. Kwa hivyo si densi tu ambayo tunakuja kuonyesha wakati huu, tuko na vifaa ambavyo vinatumika nyumbani kutengeneza chakula kama sufuria na ama sahani ya kiutamaduni. Tutakuja kuonyesha hivyo vitu vyote. Tuko na craft tools, vile vyombo ambavyo vilikuwa vinatumika kutengeneza vingine, tutakuja kuonyesha zetu kama jamii ya Waturkana na Atika. Kando na hiyo pia tuko na zile ala za muziki, musical instruments, tutaonyesha pia hivyo pia. Na pia tutaonyesha mavazi na mapambo, ornaments zetu za Waturkana. Kando na hiyo pia tutaonyesha zile tunasema wild fruits, matunda ya pale mwituni. Tumejaribu kusanya siku hiyo, tutawaonyesha wageni wetu na Waturkana wetu na watoto wetu. Jambo jingine pia ambalo ningependa kukujulisha ni kwamba kuna vikundi viwili kutoka the refugee community. Turkana County Government county iko na refugees pale. Na wakati tunasherehekea mila na desturi zetu, tunapeana pia nafasi kwa wakimbizi. Na wakati huu kuna Acholi pale na Burundi, mwaka huu ndio wamepewa nafasi. Lakini 2019 ilikuwa tena ni kikundi kingine tofauti. Na tumewalika ndugu zetu kutoka jirani, kutoka Uganda, tunawatarajia waingie. Tumewalika Sudanese, tumewalika pia Ethiopians, the Domiro, Dasanach kutoka Domiro tumewalika, na wale wenzetu wengine pia ambao kutoka nje, na wale ambao bado ambao tunatamani kwamba utajumuika pamoja nasi.